Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na leo katika video hii tutakwenda kufahamishana namna gani ya kutumia text box. Katika video zilizopita tayari tuliona jinsi ya kuweza kuandika text zetu ndani ya text box, lakini hatukuweza kuona namna gani ya kuweza kuweka formatting mbalimbali katika text box yetu. So katika video hii ya leo tutaenda kuona namna gani ya kuweka styling mbalimbali na kuformatting text box yetu. Kwa moja hapa tayari nipo katika slide yangu ambayo nahitaji kuitumia ile tuliyotoka katika video iliyopita. Tulijifunza baadhi ya vitu vya kufanya katika image. Nitafunga hii format background huko pembeni kwanza ili tuweze kuelewana vizuri. So ili kuweza kupata text box, basi moja kwa moja njoo katika insert, then utakuja katika shapes. Okay, hapa utaweza kupata shapes mbalimbali na pia utaweza kupata text box na kuweza kutumia kuinsert katika slide zako. Ukiklik hapa katika angle iliyokea chini, unaona kuna recently used shapes, zile shapes ambazo tumekuwa tukizitumia mara kwa mara, ikiwemo na hii ya text box, lakini pia kuna basic shapes ikiwemo na text box. So utakuja katika basic shapes, utaklik text box na tayari text box itakuwa selected. Na ukiangalia kasa yangu ipo katika shape tofauti kidogo, ikiwa kama ni panga fulani hivi, something like that. So ukija katika slide yako ni just ni kuklik tu katika slide yako na kudrag na kuchora size ambayo unahitaji box yako ichukue. Mfano mimi hapa kama unavyoona, then humu ndani tayari una uwezo kuandika. Kama ulivyoona kasa yangu tayari nimepoint hapa kuweza kumaanisha nina uwezo kuandika kitu chochote kile. So mimi nitaandika hapa dream, simple word to dream, then baada ya hapo tayari tupo na text yetu. Kwa hiyo hili ndio text box yetu, na moja kwa moja nikipeleka kasa yangu hapa, unaona inabadilika. Nikiweka katika neno inamaanisha ninaweza kuclick na nikaweza kuedit ili neno langu hapa, na vile vile nina uwezo wa kuselect hii box yangu hapa. Okay, sasa tuna uwezo wa kubadilisha tukaweka formatting mbalimbali ya text yetu kwa kuselect, kwa kuweza kuhighlight na kuja katika home tab, na hapa katika sehemu ya font tuna uwezo wa kubadilisha font. Pengine nikaweka size nikaweka 36, then nikazidisha ukubwa wa text box yangu kwa kudrag kama hivi pembezoni humu katika hizi dot. Na uwezo wa kuzidisha size. Pia nina uwezo wa kuselect na kuweza kuhighlight text yangu ile humu katika text box, nikaja change color, lakini nahitaji color hii. Okay, nikaweka kama bold, something like that. Tayari tumeshajifunza vitu hivi kufanya katika video zilizopita. Tunaweza align, tukaweka center, vitu vyote tumeshajifunza hivi ambavyo unaviona hapa tunavifanya. So ili kuweza kuweka formatting mbalimbali katika text box yetu ni just kwa kuselect tu text box yetu, na hapo unavyoona tumeselect text iliyomo ndani ya text box yetu. Ukiangalia border ya box yetu ipo dot, lakini ukiselect hii box yenyewe utaona zile dot zimeondoka, na sasa hivi border yetu ipo filled na ipo ikiwa imeshikana kama hivi, kimaanisha tayari tumeselect. So nitasogeza hapa mimi ili neno langu dream ili tuweze kuona vizuri tutakapo formatting ile box letu. So moja kwa moja utakuja katika format, na katika tabu hii ya format utakuwa na uwezo wa kuweka style mbalimbali katika shape yako ambayo ni hiyo text box. Utakuja utaangalia ile style ambayo unahitaji kwa click hizi triangle ambazo zimeelekea chini na juu, na kuangalia ama ukaklik hii ambayo itakusanya style zote zile utaziona. Kwa ukihover katika style zako, na huku unaona katika hiyo text box yako ambayo uliselect, na kuja katika tabu ya format kwa ajili ya kustyle shape yako hiyo. So utaangalia wewe color ipi, style ipi ambayo imekupendezesha. Kuna hizi ambazo zinakupa just border tu rangi, kuna hizi ambazo zinakupa rangi tofauti, gradient. Mfano mimi acha nichukue hii ya gradient, ta select, na tayari nimeweza kuweka style hii katika text box yangu. Na kuna style nyingi tu, kuna formatting nyingi tu ambazo unaweza kufanya katika text box, lakini tutakuja kuangalia kila tutakapozidi kujifunza moja baada ya nyingine. Leo just chukua tu kitu hicho
namna gani ya kuweza kuchukua text box, kuandika maneno yako ndani, kutengeneza, kuweka style mbalimbali katika text box yako, kubadilisha rangi ya maneno yako na mambo yote ambayo tumefanya katika video hii. Na text box una uwezo wa kuipata, sio lazima kuja katika home tab, una uwezo wa kuwepo katika format. Unaona kuna text box hapa, kuna huku, ipo sehemu nyingi text box una uwezo wa kuipata kwenye insert. Sio lazima kuja katika shapes, una uwezo wa kuiona hii hapa text box, una uwezo wa kuselect na kudraw text yako hapa katika slide yako hivyo. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza vitu vingine. Kuna mambo mengi ya kujifunza, tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua. Leo tuishie hapa. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na share na wengine wapate kujifunza nao. Asante sana.